samaki nikule hapa na appetite ya samaki. Sasa hivi umenirudisha kwa appetite ya ndim. Wewe unaniambia nini wewe? Mbona uko na unafunga na violence? Si violence, nikinunua samaki nataka upike hivyo nikule. Do you know how long it is? So why are you shouting? Imenitake because I've marinated a fish. Bozi ya uzi nipikie unaniharibia samaki. Unajua imenitake how long? Nasu. Kwanza hata tangu nikuje kwa hii nyumba, this is the first time umenunua samaki. Si ndio ndio nilikuwa nataka unipikie samaki. Najua nikikula samaki najua harufu ya samaki. Sia tunakuja umeweka marinade. Hizo ni vitu za wadosi huko. Unaniharibia appetite. Sasa nitakula nini? Na si hata uonje hiyo food usikie. Nimeonja ni ndimu tu. Unaweka ndimu kwa samaki nikikwambia ati nimekosa. Hebu jua vile utaosha hiyo samaki uweke maji ni. Itaharibika. Weka maji itoe hiyo harufu ya nini? To taste ya ndimu. Nataka kukula samaki, siwezi sijakuwahi kula kitu kama hiyo. Nakuja hapa ni umemarinate, umemari. Una marinate nini? Hizi simu zenye mnaona vitu kwa YouTube ati mtu anaweka ndimu kwa samaki. Hizo ni vitu za wazungu zenye zisaidi. Wewe unaona wazazi wetu walikuwa wanaweka ndimu kwa samaki. Nishapika, nishapika, kuna kitu tutafanya. Sasa kuna kitu nitafutie kitu ya kukula ba. Kula hiyo samaki, kama utaki achana nayo hapa. Urudi kwa MJengo, mimi hautanipea pressure. Pressure gani? Nanunua samaki na nataka unipikie alafu uniambie umemarinate. Wewe utalala na mboga kila siku, daily. Mimi sipendi hiyo mchezo. Usiani niwekea ndimu kwa samaki ati una marinate. Wewe pia unamari vitu hapa na umemariwa hapa, umeonea huruma nimekumari hapa. Unamari nini? Kama hujui kupika unasema, si ati umetembea kwa wanawake wenzako unakuja kuniwekea ndimu kwa samaki. Sasa kitu nime take time nikatengeneza from una YouTube. Una take time gani? Unaweza niharibia nini? Samaki ya 300 unaniharibia na ndimu ya 10. Mimi sipendi hiyo ujinga. Kama wewe hujui utaki kukupika. Nime take time yangu nime Google vitu nimekupikia alafu sitaki hiyo vitu za ku Google kwa simu. Asa, mimi nimenunua samaki kwa barabara. Ungeenda ku Google kwa barabara. Wewe kila kitu nikifanya kwa hii nyumba ufurahi. Usiyai nipikia kitu ya internet. Juu internet haijui vile nilifanya MJengo. Haijui kitu nimepitia kununua hiyo samaki. Utanidunga macho. Sasa niweke nilikukataza mimi sitaki hizi roiko sijui nini hizi vitu unaweka kwa chakula. Sitaki. Hizo ndio vitu zinafanya hata mgongo yangu inaniuma nikitoka kibarua. Nataka kula vitu natural. Sasa niweke ndimu kwa chakula mimi. Nikikwambia ati nimefanya vibaya. Yeah, don't want that hiyo mchezo. Sasa unafanya nakula samaki na appetite ya ndimu.